Habari wapenzi watazamaji, jina langu naitwa Nixon Ngumbi, ni daktari wa wanyama na karibuni katika mfululizo wa kujifunza ufugaji bora wa mbuzi na kondoo. Na leo nitaongelea kitu kidogo kwenye chakula cha ziada kwa mbuzi. Kawaida tulisema kwamba mbuzi wanaochunga wanapata chakula cha aina tofauti, na maana majani na nyasi na vichaka huko wanakochunga. Lakini wale ambao hawachungi muda mrefu au ambao wanakaa nyumbani kama zero grazing wanahitaji kupatiwa majani ya aina tofauti tofauti. Hiyo yote ni nzuri, lakini leo naomba niongelee chakula cha ziada cha kutengeneza ambacho mtu anatengeneza. Huu hapa ni mfano wa chakula cha ziada cha kutengeneza, ama watu wengi wanapenda kuita concentrate. Na hapa tunachanganya pumba za mahindi na mchanganyiko kutoka virutubisho vingine, kwa mfano DCP na virutubisho vingine kulingana na kundi la mbuzi ulionao. Kwa hiyo mchanganyiko unakuwa wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mbuzi wakija wakati wa kupumzika wanapata majani kama unavyoona hapa, lakini pia wanapata huu mchanganyiko au concentrate kwa ajili ya kuimarisha afya kwa upande wa chakula. Kama unavyoona kuna hapa tayari wanapumzika, wanakula majani ambayo tumewawekea, lakini pia kuna chakula cha ziada au concentrate hapa katikati, unaona hapa. Kwa hiyo kuna concentrate hapa ambayo inafanana na hiyo ambayo umeiona. Kwa hiyo unapoweza jaribu kuwapa pia chakula hiki cha ziada mbuzi wako, ili waweze kuwa na afya nzuri na waweze kukupa tija zaidi. Napenda kushukuru sana kwa wale wote ambao umeendelea kunipigia simu na kutaka ushauri wa aina mbalimbali juu ya ufugaji. Niseme tu kwamba ninashukuru na karibuni sana wengine ambao bado hamjanitafuta au ambao mnahitaji ushauri zaidi. Tutaonana tena kwenye masomo mengine, na Mungu awabariki.